Bwana huyu jina lake halisi ni Emmanuel Matebe Matias, maarufu kama MC Pilipili. Alizaliwa Dodoma na ni mtoto wa pili kwa familia yake. Alimaliza elimu ya msingi katika shule ya Kiwanja cha Ndege Dodoma mnamo mwaka 2000. Baada ya darasa la 7 alijiunga na sekondari na kumaliza kidato cha 4 mwaka 2004 na kidato cha 6 mnamo mwaka 2005. Kisha alisomea chuo cha ualimu stashahada na kuhitimu mwaka 2009. Alifundisha kwa miaka 4 mara baada tu ya kuhitimu masomo yake stashahada huko kwenye chuo hicho cha ualimu ambacho aliweza kusomea hiyo karia yake ya ualimu katika mkoa wa Manyara Babati kabla ya kuhamia Dar es Salaam. Hata akiwa msomi, MC Pilipili alikuwa na kipaji cha kuongoza matamasha. MC mchekeshaji alikuwa akiombwa kwenye matukio ya kidini, mahafali na matamasha mbalimbali. Kwa mujibu wa mahojiano, aliamua kuacha kazi ya ualimu na kuifuata ndoto yake ya kuwa msanii kamili. Kazi ya uchekeshaji na ushereheshaji na UMC ilimsaidia kutunza familia yake, hasa baada ya kifo cha baba yake ambapo alimtosheleza mama yake na ndugu zake kwa kipato chake. MC Pilipili aliwahi kusema kuwa hajawahi kutumia pombe au vitu vya kuumiza na anataka kuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, kwa sababu anahisi ana uhusiano wa karibu sana na Mungu. Ndivyo ambavyo MC Pilipili aliwahi kusema hivyo kwenye moja ya mahojiano. Alisema kazi ya uchungaji sio kwa pesa tu, bali ni njia ya kuwasaidia watu kujitambua zaidi kiroho. Bwana MC Pilipili alikuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana Mwenyezi Mungu, ana imani kubwa kabisa, imani thabiti. Alikuwa anaamini katika Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Bwana MC Pilipili alioa Philomena Today. Kwa mujibu wa taarifa, aliamua kuwatia kiingilio wageni waliotaka kuhudhuria harusi yao kwa sababu walikuwa wengi sana. Kuna tetesi za matatizo kwenye ndoa yake huyu MC Pilipili pamoja na mke wake, lakini Pilipili aliyakanusha kuwepo kwa talaka kubwa na vitu kama hizo. Kuhusu kazi ya mkewe, MC Pilipili aliwahi kuthibitisha na kusema kwamba mkewe ana kazi tu nzuri, sio hivyo ambavyo watu wengi wanadhani. Cute ni mkurugenzi wa shule ya awali, ndivyo ambavyo MC Pilipili aliwahi kusema hivyo. Lakini pia huyu MC Pilipili kuna changamoto kadha za kisiasa pamoja na za kisheria zilishawahi kumkumba kwenye sehemu ya maisha yake. Bwana MC Pilipili amewahi kuhusika na masuala ya vyombo vya habari. Alikamatwa tarehe 2 Mei 2019 kwa kudaiwa kuendesha YouTube channel yake Pilipili TV bila leseni chini ya sheria za kufanya huduma za vyombo vya habari. Kwa hiyo alijikuta ameingia kwenye hiyo kesi kutokana na vile ambavyo alikuwa anaendesha YouTube channel yake bila kuwa na leseni kama sheria ambavyo inamtaka afuate hizo taratibu. Taarifa hizi zinahusishwa na mageuzi ya sheria huduma za vyombo vya habari EPOCA nchini Tanzania. Bwana, lakini pia kuna mafanikio mengi sana ambayo MC huyu aliwahi kuyapata kipindi cha maisha yake. MC Pilipili ni mfano mzuri sana wa mtu ambaye aliweza kuacha kazi ya kawaida, ualimu, na kufuata kipaji chake cha ucheshi na UMC, ushereheshaji. Alijenga jina na kutunza familia yake kupitia hiyo kazi yake ya uchekeshaji pamoja na ushereheshaji kuwa MC. Nia yake ni kuwa mchungaji. Inaonyesha upande mwingine wa uhusiano wake wa imani, sio mtu wa kuonekana kwenye vichekesho bali pia huduma ya kiroho. Bwana MC Pilipili ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana, hivyo ndio lifestyle yake. Mara nyingi alikuwa tamani sana maisha ya kichungaji. Hata voko yake anavyokuwa na present, unaona kabisa huyu mtu ana upako fulani hivi. Changamoto za kisheria kama kukamatwa kwa YouTube zinaonyesha kuwa msanii anaweza kulazimika kushirikiana na mikondo ya kisheria ili basi kuweza kuendesha kazi zake awe huru kabisa, kazi zake kwa huru kabisa. Kwa hiyo
So kwamba walikuwa wanamkatalia kumiliki YouTube channel, no, lakini walikuwa wanataka afuate zile taratibu za kisheria basi aweze kufanya kazi zake kwa uhuru wote kabisa. Lakini basi huyu ndugu yetu ameweza kututoka. Huyu MC Pilipili alifariki dunia hapo jana mnamo Novemba 16, 2025 jijini Dodoma. Alikuwa anaelekea Dodoma kwa ajili ya kazi yake ya ushereheshaji UMC. Usiku wa hiyo jana, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, Dr. Ernest Ibensi, alisema Pilipili alifikishwa hospitalini akiwa tayari amefariki dunia. Hadi sasa chanzo cha kifo hakijathibitishwa kwa undani zaidi. Vyanzo vinasema familia yake itaweka wazi taarifa za kifo hicho cha MC Pilipili. Watu wengi wakiwemo mashabiki, wasanii wameonyesha msikitiko mkubwa sana huko mtandaoni kuondokewa kwa huyu mpendo wao MC Pilipili. Bwana, wasanii wengi sana wameweza kushare taarifa zake za kifo chake na vitu kama hizo, kutokana na vile ambavyo watu wengi sana wameweza kuguswa na hizo taarifa. Mshereheshaji mwenzake MC Luvanga kupitia akaunti yake ya Instagram amechapisha picha ya MC Pilipili na kuandika champion why, kwa nini bingwa umeweza kututoka. Ndivyo ambavyo MC mwenzie huyu swaiba wake wa karibu ameweza kushare picha yake kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika hivyo, champion why, kwa nini bingwa wetu umeweza kututoka. Lakini pia wasanii wengi sana wameweza kushare na kuguswa kutokana na kile ambacho ndugu yetu huyo basi kimeweza kumfika. Msanii mwingine wa maigizo anayejulikana kwa jina la Shamsa Ford, naye ameandika, natamani iwe uongo, ndugu yetu kweli umetuacha, RIP. Ndivyo ambavyo Shamsa Ford ameweza kuandika hivyo kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii. Ni dhahiri kabisa wameweza kuguswa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kifo cha MC Pilipili, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye anasaidia, lakini pia alikuwa analipia bili za watu huko hospitalini. Anasaidia wanyonge wasiojiweza, anawatia moyo, vitu kama hizo. Ni mtu ambaye amewagusa walio wengi sana. Kweli bwana, nimeamini hakuna anayejua kesho yake. MC Pilipili aliwasili Dodoma ambapo jioni ya hapo jana alitarajia kwenda kufanya kazi yake ya ushereheshaji, lakini ndo hivyo, kabla hatajafika kwenye shughuli yenyewe basi umauti ukaweza kumkuta. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu huyu MC Pilipili. Taarifa zaidi kuhusu msiba tutazileta hapa punde tu baada ya tamko la familia yake. Pole ndugu, jamaa na marafiki ambao wameweza kuondokewa na mpendwa wao. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. MC Pilipili ameweza kutoweka dunia ghafla tu alivyokuwa anaelekea huko Dodoma, ambapo aliweza kualika kwa ajili ya shughuli yake ya ushereheshaji ya kila siku, na ndo kazi kubwa sana ambayo alikuwa anaitarajia, lakini ndo hivyo, umauti umeweza kumfika. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Alikuwa mtu maarufu ambaye mimi binafsi nilibahatika kuwa kufahamu baadhi ya mambo yake, lifestyle yake, vitu kama hivyo, lakini ndo hivyo ameweza kuondoka duniani. Wanasemaga anayejua kesho yake ni Mwenyezi Mungu peke yake. No, anayejua kesho yako ni Mwenyezi Mungu. Huwezi kufahamu kesho yako hata kidogo. Hata una hela vipi, unamwomba Mungu kwa kiasi gani, lakini kesho yako hauwezi kukuonyesha, ni kama fumbo. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani jua hilo? Uwanja comment hapo. Make sure to drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini ni kukumbusha tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako hii ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu Upendo, basi chini ya video hiyo upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu Upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.